Ubabe wa kisiasa eneo hilo ambao umeshuhudia ni penikupe ya kisiasa na kusababisha wafuasi na wanasiasa kukabiliana vilivyo na hata kujeruhiana vibaya. Mwanasiasa kutoka eneo hilo Moses Wanjala na Ndole makashifu kisa hicho na kumnyoshea kidole cha lawama mbunge wa Sirisha John Waluke kwa kila anachotaja kuwa anatumia vijana kuzua rabsha kwenye mikutano ya umma, jambo ambalo ameweka wazi kuwa ni kero kwa wakazi wa eneo hilo. Sitaki mtu anipeleke kwa vita kwa sababu nikipanga kitaumana. Mimi sitaki mtu anipeleke kwa vita kwa sababu nilifungwa. Mimi angalia mikono yangu, nilikuwa pingo ndani, nikawekwa ndani. Mimi tangu nitoke ndani, since I left industrial area GK prison as a student leader, I don't want to go there again. That is why whenever Waluke does that, I am very tolerant. Na mimi nampea nafasi, yeye ni mbunge, mimi namheshimu, lakini hiyo tabia yenye anafanya kutembea na vijana kutoka Uganda, amehaya wengine sio kutoka wapi? Kwa sababu maundeli kwa nikule. Sisi watu wa Sirisia walikataa hiyo maneno. Jana alikuwa na vijana wa bodaboda. Aliwapea kila mtu 1,000 wanizuie. Vijana wa bodaboda kutoka hapa Sirisia walikataa. Ni kauli ambayo imepingwa vikali na mbunge wa Sirisia John Waluke, ambaye ameshikilia kuwa eneo la Sirisia ni ngome yake na kama hatakubali mtu yeyote yule kutatiza amani, huko akitaja kuwa kuna mazoea ya wanasiasa kupanga fujo kwenye mkutano ya hadhara. Nataka kukemea kitendo hiki. Ni kitendo ambaye ni kibaya. Lakini kwa social media kuna kijana mmoja amekubalia kwamba ilianzishwa na MCA, ati aliwapanga wafanye kitu kama hiyo. Nimeona hata kwa social media watu wameanza kutibu kitu. Hiyo ni kitu ambayo tunalaani sana. Ikiwa ni MCA, yeye alipigwa kura na hao watu, na uoga unamfanya anafanya vitu kama hizo. Hiyo sio jambo nzuri. Kama Bungoma hii, mimi mtu hawezi tisha mimi Bungoma. Bungoma ni bedroom yangu. Siwezi tishwa na mtu yoyote katika Bungoma. Hapa Sirisia hii. Hii ni kama mtoto yangu. Hii ni bedroom yangu. Mtu hawezi kuleta mchezo hapa Sirisia. Alafu aende tu na kucheka cheka, hapana. Kutoka eneo bunge la Sirisia nikitaarifia TV47, mimi ni Wanjisosti.